nemo akamwero nawo kushiana no baruti shira turkia aha ne are ade daishi no inegene na baruti kihuru ndo ukugwira mwaka mwero ni gwo mwaka wa 2023 Mwere ride shiri ya joy a quick tour ya Nakuru baada ya kuroga mwaka toiro le town ya Nakuru ihana atia. So I'm just taking you for a short tour. Gururie street yothe tuone adomara kugwira atia mwaka mweru. Abiria huko ni Sanchik ndani huko kuna Ikuru town wakiosha hiyo ni Ikuru town huko eh hiyo no kile no fataki kweli eh oh eh gari hiyo oh ndio odari ukia gari ndio gari hiyo iko na kiria papa ndio raibu eh is around about 20 this chilies. Oh, wait. Sama. Can't I go ahead and move again? Sama. Hmm? Where da kei dei dia ke da menya wa ona pora tuo dale ona ka sendo station Live lounge. Nikesha. Kanita. Oh. Nikesha. Kanita. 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 The kingdom sika. Oh, kingdom sika. Yeah.